Take an advantage of your labor. You know, when I'm here, I'm going to release the labor. Amen? Labor, you're going to be accepted. Hallelujah? Labor, negotiate where there is nothing. When you have labor, you can negotiate without food. Ama? Unanimeelewa? Tunaombea na Mungu wetu apana kibali kubwa. Mkipata kibali wacheni kumisuse kibali. Ni kibali tu. Tumepewa. Tukubalike. Tunaelewana ama tuelewani? Juu ya kibali unapenda unapewa vitu za gridi tatu. Naona? Nitamwibia. Hivi ndio uliokuwa wako hapa. Nitamwibia. Kibali unasomesha mtoto na uitishi. Kibali. Naye wakati utapewa, enda ujue ilikuwa the time of favor, now it is the time of payment. Hallelujah. Wakati wa beba ukiisha, start paying. It is a time of cost. Amen? It is equal. There is a time of grace of beba, and there is a time of the time of cost. You have to cost. Where there is development, there is a cost. Beba, stay kuchoka. Baba kwa jina la Yesu, ninajua hata Elija. Alikula chakula kwa mshahi kwa mukate. Alikuwa na lala hivya na kaza kimukate kisurprise. Baba na kuwa surprise ya Elija. Uwami unawamalia kijita. Surprise ya Elija. Inataka ni kilala. Nikute. Umae ni mashio. Mashio ni mahe. Iyo. Doeni iyo. Hey, kama umeitumia mwaka moja. You take this 1 year. Then another year you get time off. Na wewe dada yangu, mama yangu, msichana kijana uko hapa, the time of development, the time of cost, you have to sweat. You will never see any person writing a good letter for you. Wakati munalea, haunaga starehe. Haupatai usigizi unamaliza. Ama, mzee anangorota mpaka anamaliza. Watoto wanamaliza, lakini wewe, mtoto wataamuka mara 15. Lakini nasima utachafuka. Naombea mtu wote ako katika season ya development, inaitwa the stage of cost. Aliye jirani yako, the stage of cost. It's not the stage of favor. Hallelujah. Amen. Yes, favor you can stay anyhow, but the time of cost, you have to stay with developing, calculating, and understanding where you are going. Kuna mtu naongelesha? Yes. Muna nielewa watu wa Mungu? Yes. Sasa nalipata sasa? Yes. Muna nielewa watu wa Mungu? Yes. Time of cost. Kuna time of labor. Time of labor inakupiaga energy. Inapewa energy. Ukiona umepewa lot of energy. Remember, the stage ya pili inaitwa the cost stage. Iyo mpendagwi. Iyo unanga. Iyo unachafukaga. Iyo unanga mtu wa kuwabia pole. Iyo unanga, hakuna mtu anaona kile unataka. Lakini, baada ya hapo, kuna stage hili inaitwa the time of glory, stage of glory. After kulea, after kuzana, kutakuwa stage nyingine inaitwa glory. Haya, unaona tulikuwa tunachekelea huyu mzee. Unaona vile tu alikuwa watchman. Unaona vile alikuwa hudi hivyo tu. Vile alikuwa anachafuka watoto wake ndio huyu ameenda harusi. Unapata wale ulisomesha wanakubalisha suti. Mwana zao mambo ni yako. Eh? Unaona nyumba imemalizika. Watu wanakuuliza how much? Unakaa chini. Kama hujafika hiyo stage ya glory, acha kukaa chini. Na kama uko stage ya beba, don't relax. There is a happy time is coming. Inaitwa the time of cost. Hallelujah. Nani naongelesha? Yes. Nani naongelesha? Yes. Mnanielewa? Yes. Mnanielewa? We have three stages must come to the human being. Utende dhambi usitende. Ile ni the time of labor. Wewe unapata kazi, unakunywa pombe yote, unakula, unapiga watu lakini kesho unaenda unaenda. Unasema nimeangukia 10,000. Unakunywa zingine, unaendelea. Lakini vile unaangukia,
Hey, watu wote wanakupenda, wanakupenda. Hey, huyo ni mzuri. Hata wauzie managu baya, hata wauzie manyanya baya, hawaonagi because inaitwa time of labor. Utakanyame watu hawaonagi uoko. Kila kitu wanalalimia. Stage hiyo ingine ndio inakuja hapo kwako. Inaitwa ya glory. Na hiyo ndio hatari sana. Watu wengi hawaifikaji. Wanakuvala hii wakati wa cost. Anakima kuwa hende ya maadi kuhilevo. Tio wakati wa glory, unapata pesa sinaigia. Johnny amekutumia kiwa euro. Sista yako isomeshi anakutumia. Uyo bikina asema ni mimi nimekulipa. Inaitawa the season of glory. People they surprise you. People they give you everything. People they love you without. Hata hakuna kitu umewatenda. Wanakupenda hivyo. Mwambieni yote yako hapa. Afike wakati wa glory. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mnanielewa ama mnielewi? Amen. Mnanielewa? Inafananaga na time of favor. Glory and time of favor sinafananaga. Glory na favor. Favor ni hii tunakujaga hapa. Unapata haya nilikuwa na kesi ikaisha. Haya nilikuwa tu kuna mambo ilikuwa mabaya. Haya hata sijui vile imeisha. Ama favor ni glory. Hii haikuwagi full time. Inakuwa na season. Usipoomba favor, you must persist. You must go ahead. Nasema uombe. Wakati utakosa kuomba hiyo wakati utapata hiyo favor. Hello? Viva ni lazima uipush na nini? Na maombi na kujitolea. Viva ni lazima upeane. Kama line yako ni yagiba, ni lazima upeane, ukive. Kama line yako ni kuomba, ni lazima uombe. Kama line yako ni kupenda, ni lazima upende. Wakati itaisha hiyo viva unaonaga inaenda. Lakini time of glory ni kila inaenda. Hiyo ni wakati, is a season. In a season. Ni season ya miaka 30, season ya miaka 20 na hiyo watu wengi hawafiki. Na hapa ndio Biblia inasema nakajua matendo yako. Na yajua matendo yako. Sasa wakati Mungu amejua matendo yako, what happened? Anakupeaga vema. Na anasema hapo, nimejua huna nguvu. Hallelujah. Najua nidhamu ya vile uliorutaga ni moto. Najua kazi ile unafanyaga ni nzito. Najua kwenu ni kuzito. Najua maisha ile uko nayo ni nzito. Na unaupenda hujakata tamaa. Sasa nimekuongezea beba. God anakuaddress mwenyewe. Anajua ninajua mahali pale ukaako. Ah, ninajua. Tunasemaje? Napajua? Nayajua matendo yako. Natajua matendo yako. Ni juu yule alikana, napajua matendo yako. Oh God. Sasa tumefika sasa injili. Najua. Sasa matendo, kuna mtu hapo hapa anatendewa mabaya. Mungu anajaribu. Hujaikata tamaa. Hebu angalia. Huna sonko, huna tycoon, huna sister, huna mtu anakusikiliza, huna assistance, lakini kuna ng'ang'ana unajikaza. Unajikaza. Biba haikujai kwa kila moja. Ni mtu rekodo. Hebu angalia. Ni mtu anafanya kazi lakini nguvu yake ni kidogo. Hello. Hello, uliza jirani yako. Unafanya kitu lakini huna nguvu. Unafanya kazi lakini huna nguvu. Unatamani kufanya kitu lakini huna nguvu. Wewe ndiye unaongeleshwa. Ya kwamba Mungu anajua huna nguvu. Na atakupa kibali ufanye hivi unatamani. Oh haleluya. Oh haleluya sasa. Oh haleluya. Tukapa moja watu wa home. Sasa tumepatana kanisani. Tunapatana sasa. Usikubali kuchezewa na mtu. Labda anaishi wakati wa glory. Ameshali pagalama. Kona tumbariki na tusaidi. Kwa sawa sasa. Tope kitu mwata inaitako revival. Ama? Yes. Revival ni kujua kitu.